Kwa hiyo naomba tu nisomewe kitabu ya Ufunuo 20. Ufunuo 20 chapter 20 verse 4. Hallelujah. Nafurahia sana Yesu. Nafurahia pia kuwa katika mji wa Naivasha. Nimekuwa nikisikia mji wa Naivasha ni mji ambaye iko na hanga ngumu, lakini kwa sababu kuna power ya Jehovah. Hallelujah. Naivasha mnaenda kuiteka. Naivasha mtabadilisha. Na ni nyinyi tu mtakayoibadilisha. Amen. Hallelujah. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Before nichukue nisome hii. Kuna somo Bwana alikuwa ananisaidia hapa wakati mzee mmoja alisimama nikasikia ameguza. Kitabu hii ya Mathayo 25 inazungumzia kuhusu wana wali 10. Watu 10 ama wana wali 10 ambao walisimama katika wokovu. Lakini kumbe kuna wengine watano ambaye hawakuwa wanatia nguvu ama hawakuwa wanaweka nguvu katika wokovu wao. Hallelujah. Amen. Kukatokea wengine watano ambaye walitamani sana na wakapenda kuwa ndani ya ile wokovu. Praise God. Na wakatamani zaidi kuzama kilindini. Hallelujah. Amen. Biblia inasema ya kwamba na wakati kakaribia na yule bwana arusi kuingia, na walipogundua wakawa na wasiwasi. Hallelujah. Amen. Lakini wale ambao walikuwa tayari wamezama kilindini kwa maombi, wamezama kilindini kwa neno la Mungu, walikuwa wamezama kwa Mungu. Hallelujah. Wakatamani kupokea upako tena kwa hawa watu. Wakatamani kuongezewa nguvu ya maombi. Wakatamani kupokea neno kidogo. Haleluya. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakajiangalia, wakajiona, wakasema hapana, tumegaramikia hili. Tumekuwa kwa fasting, tumekuwa kwa neno, walikuwa wanalala. Hawatakula tu wakati ambapo wastahili kuvuna. Haleluya. Kuna mtu anategemea maombi yako. Nimeona watu wengi pia kule mahali ambapo nimetoka. Unaambia watu kujeni tukaombe. Maana hii hanga inahitajika ifunguliwe na ni kwa maombi. Wengi hushughulika kwa mashughuli zao wakisema kumbe Mungu ameenda. Alafu pastor wetu pia ameenda. Kwa hivyo hanga itakuwa imefunguka. Wakati shida inatokea watakuwa mstari wa mbele kutafuta msaada. Wacha ni kuambia mtu wa Mungu, moto ya kuomba, haleluya, ama Kiswahili wanasema moto ya kuwazima, haleluya, haita kusaidia kupika. Praise God. Nikikusaidia na moto leo, ni kuambia dada, chukua hii moto, enda uwakishe. Lazima uwe na kuni. Haleluya. Lazima ujue mahali utatoa hiyo kuni pia. Lazima ujue gharama ya kutafuta hiyo kuni. Praise God. Amen. Maana ukienda uendelee kuhakisha hiyo itaisha. Hallelujah. Yes. Itabaki tu kuwa jipu. Mwishowe utalala. Yes. Na ubaridi itaingia. Hallelujah. Amen. Hata kama unategemea mafuta ya baba. Ngamana. Fanya nini? Ngamana. Hallelujah. Amen. Ngamana. Mafuta ya baba ni booster ya kukuinua. Yes. Hallelujah. Amen. Baba amekuja kukushika, kukuinua. Mwambie tutembee mwanangu, ni kuonyeshe njia. Hapa ndio njia iko. Hata mimi nilipita hii. Haya, tutembee. Hallelujah. Amen. Usitegemee kunywa maziwa kila wakati. I don't know why I'm talking this. Sijui ni kwa nini. Hallelujah. Usitegemee kunywa maziwa kila wakati. Kuna wakati itafika utaota meno. Na baba anasema sasa unaweza kula kidheri mwanangu. Tafuna. Juice ni jana nilipoenda na kurudi sikuuma kitu kumbe. Kwa hivyo nikaona njugu zinauzwa mahali. Nikatamani niume. Nilipouma nikasikia hiyo meno ina uchungu. Nikashindwa nikani. Nikajua ni kwa sababu sikula. Meno inahitaji practice. Hallelujah. Eh. Wanaweza kusifa. Amen. Kama hauta practice anachokifanya utawezaje? Mtoto anaoshwa akiwa mdogo. Haleluya. Mm-hmm. Hakijua
akianza kushikwa na ile uoga, si ndio? Akianza kusema baba usinitoe nguo mbele ya watu. Haleluya, amejielewa. Si ni kweli? Yes. Si anaweza kuomba sasa. Utampa sabuni na maji. Ingia. Haleluya. Ukifanya hivyo, mji wa Naivasha mtauteka. Haleluya. Maana utakuwa kwa kona, mtasaidia mtumishi wa Mungu. Atainuka saidi. Akipita kona hii, unarangua kona ile. Akisema Bwana kumbuka kona ile. Hiyo nguvu inagusa ule mtoto wa Jehovah Power aliye kona hiyo. Yes. Anaamka hata kama ni saa 6 usiku na anaashiria nguvu. Kwa sababu ile connection madhabu au ya hiyo mji inakutwa na moto wa Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Kubalini. Praise God. Amen. Fanyeni nini? Kubalini. Haya, niangalie hiyo mtumishi wa Mungu. Nitasoma Ufunuo 24. Yes. Biblia inasema kwamba kisha nikaona viti vya enzi. Haleluya. Amen. Wakaketi juu yake. Ndio. Nao wakapewa hukumu. Yes. Nami nikaona roho zao walizokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Haleluya. Na kwa ajili ya neno la Mungu. Ndio. Na hao wasiomchukia yule mnyama. Haleluya. Sanamu yake. Yes. Wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao. Ndio. Wala katika mikono yao. Yes. Na wakawa hai. Ndio. Wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema ya kwamba wakati Yohana alipokuwa anapewa ufunuo, Bwana akamfungua macho, akaona katika kiti cha enzi, akawaona watu machujaa. Haleluya. Watu waliosimama na neno la Mungu, watu waliotawala dunia kwa mamlaka ya Yesu Kristo bila kuchoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wakakubali kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Kulikuwa na shida kubwa. Mitume waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu. Biblia inasema Stefano akasimama katika kusudi moja alipokuwa anahubiri injili, na alipoangalia juu mbingu ikafunguka, akaona Yesu ameketi mkono wa kuume, akashindwa kujizuia. Ijapokuwa wale watu walikuwa wapinzani wa injili, akawaambia nimemwona Yesu ameketi katika mkono wa kuume. Maandiko inasema ya kwamba kupitia ushuhuda huo mioyo yao ikaanza kuchomeka, wakaanza kumgeukia Stefano, wakampiga kwa mawe. Lakini Stefano akainamisha kichwa, akaambia Bwana Baba uwasamee, maana wajui watendalo. Uwasamee tena, maana wajui wanachokifanya. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameguswa na roho wa Kristo. Yeye ndiye alikuwa amepokea roho. Kuna watu wengi wanaweza wakamjua Yesu lakini washindwe kumpokea roho. Haleluya. Utafunguliwa macho ukipokea roho. Hautafunguliwa macho kwa kujua kusema Biblia peke yake. Lakini utafunguliwa ukipokea roho mtakatifu. Mitume walitembea na Yesu Kristo. Na walipokuwa wanatembea na Yesu Kristo, hawakuwa na roho. Haleluya. Walitegemea roho aliyokuwa ndani ya Yesu. Lakini alipoondoka Yesu, akajua wanangu nikiwaacha watatawanyika, wataangamizwa, wataumizwa. Ni vema kuwe na msaidizi atakayewasaidia. Na huyo msaidizi si mwingine, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, uoga inaisha, shaka inaisha, wasiwasi inaisha. Lazima upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiyo inatafutwa katika utakatifu na ukamilifu. Na inatafutwa katika kuamua. Haleluya. Amen. Lazima uamue. Praise God. Amen. Kwa hivyo wakati aliinua macho akaona wateule wa Bwana waliokufa kwa sababu ya neno la Mungu, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu. Najua hatujafika mahali hapo. Haujakatwa mahali kwa sababu ya neno la Mungu. Hata haujachapwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hata haujanyimwa. Mtumishi mmoja alikuwa anahubiri injili akasema pale
pale Somalia wakienda kufanya injili huwa wanachukua mtu. Alafu wanamfundisha. Na kwa sababu ya hiyo neno la Mungu haitakikani, anachukua Biblia, anakata karatasi anampatia anamwambia ende usome. Huyu anakimbia kwa choo, anasoma haraka, anasoma anamaliza anatupa ndani ya choo. Maana ukishikwa na hiyo unauawa. Alifadi neno ndani ya roho yake. Lazima mtu wa Mungu amke. Lazima uamke kama unataka kushinda madhabahu ya mji huu. Lazima uamke kama umeamua kuingia vita. Mimi naamini wale ambao uenda vita lazima waingie training. Lazima uingie training. Wacha kudagaa. Maana unapodagaa adui agaigai. Haleluya. Wakati unalala anasumbuka usiku. Wakati unalala anatafuta mishale. Wakati unalala ananoa upanga. Lazima na wewe unoe yako. Lazima uamke. Hiyo sio tafadhali. Kama umeamua kuokoka, kama umeamua kumtumikia Mungu, kama umeamua kuinuka, jua kuna vita. Pigana vita. Na mtu anayepigana vita lazima awe na silaha. Haleluya. Chukua silaha yako. Wacha kunyamaza. Nitarudia kusema, silaha ya kusaidiwa kwa muda haitakuokoa. Haleluya. Yako ndio itakusaidia. Hatari anaweza ingia wakati auna. Haleluya. Connect yourself with the Father and also try your best kutafuta yako mwenyewe. Pili, iwe na nguvu. Akikuboost iende kote kile kiko ndani inalepuka. Baba atafurahi, atasema nimetunza mtoto ambaye anajua ni nini anafanya. Mara nyingi wachungaji tunachoka tunapokuwa tunasukuma watu. Haleluya. Watu wengi wanatafuta kusaidika karibu. Unajua ukiwa karibu na baba upako ni nyingi. Ukikaa kando upako inaondoka. Sijui kama umenielewa. Ukiwa karibu na baba upako ni mwingi. Lakini ukiwa kando connect. Haleluya. Ile ni kwa booster ya kukuboost. Kilicho ndani yako kiongezeke. Sijui kama unanipata. Naona kama mnipati. Yaani kama uko na kiberiti, ukipewa kiberiti lazima uwe na kuni. Si unanipata? Sijui ni kwa nini nimesema. Hata sikuwa nataka kupeana ibati. I feel to say this. I don't know. Sijui ni nani naongea naye. Lakini naamini naongea na mtu. Hallelujah. Naongea na mtu. Please. Huduma ni kubwa. Upako ni nyingi. Mafuta ni nyingi. Kasi ni kubwa. Nzuri na tamu saidi. Sasa inahitaji tu hatua yako peke yake. Hallelujah. Inahitaji tu hatua yako. Praise God. Ukitaka kuteka mji huu, just amua tu. Hallelujah. Naamini nilikuwa nasalimiana. Mungu amani awabariki na watende makubwa. Amen.